Nataka niende YouTube. Nita right click, nitamwambia YouTube. Wow. Kivipi? Nimefungua YouTube, nimeenda kwenye channel yangu nikiwa katika desktop kwa right click. Vipi? Ndio somo la leo. Tunasoma katika somo hili hapa namna gani unaweza ukaongeza na kuediti hii menu iliyokuwa hapa. Haijalishi unatumia Windows 10, unatumia Windows 7, unatumia Windows nini, Windows unajua mwenyewe huko. Tutaediti hapa, tutaweka kitu ambacho tunakihitaji. Njia nyepesi tu, usije ukapata tabu kaanza kujiuliza, sijui mimi sijasoma program nyingi, sijui nini. Sio kila kitu lazima usome. Unapewa maelezo, unaelewa. Ingelikuwa lazima kila kitu usome, hamna mtu angefanya kazi. Wengi wanafanya kazi katika vitu ambavyo hawajasomea. Kama unanibishia, muulize rais wako kasomea wapi urais. Muulize nani kakufundisha kuwa rais. Mimi nitakuja hapa nitafungua kitu kinaitwa wanaita registry editor. Nitafungua registry editor. Nafanya kazi gani katika registry editor? Ni kitu gani kwanza? Hii ni moyo, tunasema ni moyo wa system, yani Windows. Maana yake unapoenda huko ujue unaenda kufanya nini. So unaingia tu uelewe unaenda kufanya nini, sio kanishika shati baadaye. Ni sehemu hatari, hilo sijala nakupa maelezo. Fuata maelekezo basi na kuwa na wasiwasi, hautaweza. Bonyeza win key plus R, ni bonyeza win key plus R au shortcut. Angalia video hizo hapo za shortcut, halafu utajua zaidi kutumia keyboard. Nilofungua inaitwa RUN. Kama hujaipata andika kwenye search hapa, mwambie RUN, itakuja. Haijalishi unatumia window gani, itakuja kitu kinaitwa RUN. Umeona ukifungua hii ukifungua ndio hii itafunguka hapa. Mimi nimefungua kitu kingine. Kwa andika hapa andika REGEDIT. Okay, mwambie yes. Kama nipo hapo chini, kama mwingine anapata tabu hata kuandika comment. REGEDIT. Ukija huku utakutana na hii Windows. Angalia, sisi tunacheza na sehemu ya mwanzo. Kwa makini, hii sehemu ni hatari, usichezee kitu ambacho hujaambiwa. Hapa unacheza na system shina la system. Ukiharibu hapo unaharibu vitu vingi ndani ya kompyuta yako. Mimi usinifuate. Anaambia mouse haitikisiki, sijui keyboard imeguaje. Fuata maelekezo. Mimi nimekuja hapa inaitwa classes root. Fungua hii. Ukifungua tafuta sehemu andiko directory. Hapa hii. Hapa. Kitoka hapa ifungue hii. Pap. Utakutana ndani na kitu kinaitwa background hiki hapa. Kifungue na chenyewe. Pap. Utakutana ndani na kitu kinaitwa shell. Katika shell hapa ndipo ambapo sisi tunakusudia. Hapa fungua au right click, fungua new key. Kwa mfano mimi nataka nitengeneze hapa shortcut ambayo itanifungulia Facebook. Hapa nilipo nifungue Facebook au nifungue program yote ninayohitaji mimi mwenyewe. Kwa utaweka program unayohitaji. Kwa kivipi? Njoo hapo right click katika neno shell. Right click, mwambie new, mwambie key. Andika nataka kutengeneza nini? Andika unachotaka kukitengeneza. Kwa maana hapa nitaandika. Kwa mfano nataka nitengeneze Facebook, niweke mkanda wa Facebook kwenye right click. Mpaka hapa nishaweka, angalia. Niki right click nitakuta kuna kitu kinaitwa Facebook. Umekiona? Lakini nikifungua haisomi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna path. Kwa nitaweka path. Path unaikaje? Weka path ya program ambayo unaikusudia. Labda kwa mfano nataka nifungue Zoom. Hii si Zoom. Nataka nifungue. Nitaweka path yake kivipi? Nitaenda kwenye program ya Zoom, right click, mwambie open file location. Yep. Zoom si ndio hii. Bonyeza shift right click, mwambie copy as path. Ukitoka hapo tayari ushachukua path. Ukitaka kuchukua path unachukua njia hiyo, usipate tabu siku nyingine. Kabla sijaweka hii path yangu ndani ya Facebook, natakiwa nifungue kitu kingine hapa ambacho kitaitwa jina la comment. Kwa nitakuja hapa nitafungua comment. Tamwambia new key, tamwambia comment. Andika neno comment.
command. Andika command. Hapa katika command nitafungua hii sehemu, nitapaste hii path ambayo nimeichukua. Nikibonyeza okay, sasa hivi nikija kwenye Facebook nikabonyeza, itanifungulia nini? Itanifungulia program ya Zoom. Sasa mimi sitaki tufungua program ya Zoom kwa sababu nimeandika Facebook, nataka nifungue nini? Nifungue Facebook. Nilikuwa tu nakuonesha namna gani unaweza kuweka program ambayo unahitaji. Kwa hiyo sasa tufungue Facebook. Nitafanyaje? Njoo hapa katika sehemu hii futa. Kitu cha mwanzo andika program ambayo itafungua hiyo Facebook. Facebook unafunguaje? Ukitaka kufungua Facebook unafunguaje? Wengine wananiambia sina fungua na neti. Sasa ndio tunafunguaje? Unafunguaje Facebook? Jibu swali. Muda mwingine unaweza kufeli. Facebook, unataka kwenda Facebook, unafanya nini ufike Facebook? Unawasha kompyuta. Kompyuta si ndio ishawaka, unafanya nini? Utatumia browser ambao mfano mimi hapa natumia Firefox. Napofungua Firefox huku ndo ndakutana na Facebook, nikifungua itanifungulia nini? Facebook. Kwa hiyo nataka nije hapa kwenye Facebook, nifungue Facebook. Hapo utaandika kwanza program unayotumia kufungulia. Kwa hiyo kama unatumia Firefox, yani maana utaandika jina la browser ambao ulikuwa nao, kama ni Chrome, kama ni Firefox. Mimi natumia Firefox, kwa nitaandika Firefox. Okay, baadaye sasa hivi nikiweka okay, nikifungua atanifungulia peke yake Firefox. Sababu nimeweka jina la program. Sasa nataka nifungue Facebook, unafanyaje? Unaniuliza mimi. Fuatilia maelekezo hatujamaliza. Kufungua katika hapa, tumeweka Firefox hapa, fungua tena. Ili kuweka link ya sehemu husika, piga space, halafu weka link unayoitaka. Sasa tunataka Facebook. Unajua jinsi ya kuandika Facebook. Kama hujui, njoo hapa, fungua Facebook, chukua hii. Achana na jina la mwisho alisema ambao umefungua, mwisho.com. Kwa chukua sehemu yote. Hii inaitwa URL. Kwa utaandika hapa URL unayoitaka. URL nini? Ni path kamili ya kuelekea kwenye mtandao fulani, inaitwa URL. Kama ilivyokuwa path katika mimi hapa ni copy path kufungua nini? Kuna program nimefungua ya Zoom hapa, ilikuwa ni path nimechukua. Kwa na hii inaitwa path pia kufungua mtandao fulani, inaitwa URL. Kwa hiyo nimeweka. Sasa hivi nikibonyeza pap, nikifungua hapa atanifungulia nini? facebook.com. Nitaenda home, Facebook home. Okay, mimi sitaki kuja hapa. Nataka niende kwenye page yangu kwa mfano. Hii ni page yangu, kambi kuu. Nataka nije hapa moja kwa moja. Chukua link yote ya page yako. Sasa mimi naipataje? Wakati uko hapa, fungua page yako na kusudia labda hii pap. Ukishaifungua huko juu copy link. Copy, alafu njoo hapa hii paste kwenye kidude hapa. Ulipokitengeneza, unatengeneza copy link. Paste. Unaweza kufuta hii yote hii URL uliyoweka sasa hivi kama unakufia kuogopa, au kaongeza mstari tu kaweka neno la page yako. Lakini vizuri futa hii yote, weka hiyo ambayo kuja nayo. Pap, usisahau. Lazima uweke space kati ya Firefox na neno lako lingine. Kwa sababu ukipaste hivi mfano pap ni paste hapa na bonyeza okay. Nikija nika right click nikaambia Facebook, anaambia mbona hivyo vitu tuvielewe, wewe una paste nini hapo? Kwa ili kompyuta ikuelewe kwa unatafuta kitu gani, lazima uweke space kati ya jina la program na link uliyoweka. Kwa sababu nimeweka, nikimwambia okay, nikafungua, nikamwambia Facebook, itafungua Facebook kwenye page yangu ya kambi kuu. Bado na maswali? Kuna wengine wanataka kutengeneza vitu mbalimbali. Nataka design sijui kalenda, sijui business cards, sijui matangazo, sijui nini. Hapo chini kuna linki, ingia. Kachague Photoshop, utasoma graphic design. Bei nafuu, nzuri, utaelewa. Una ndoto ya kuwa mtu ambaye mtaalamu wa kushusha Windows, yani operating system katika kompyuta mbalimbali. Unataka kuwa fundi wa kompyuta. Yani watu wakitafuta jamani fundi uko wapi hapa? Wakutazame wewe. Ingia hapo chini kuna linki pia. Enda kule kawaambie nataka kozi ya ufundi. Usisahau. Kozi ya basic tunaitoa bure. Yani introduction to computer, sikwambii uko unalipia shilingi ngapi. Mimi nakufundisha bure kabisa. Kama hujui kompyuta, hujui kusoma wala kuandika kwenye technology, ingia hapo chini, fungua hiyo linki, mwambie nataka nisome masomo ya basic. Karibu. Thank you for coming to training. Be more than a professional.